Niaruti wera mugunda wa mahua wa Creative mwena wa Naivasha magikaira rugamiriri ya mugundo imathikiririe mateta mao. Tunapata basic ya 58. Kwa tija complain tunaambiwa hatuwezi ongezewa mshahara. Shida ni mingi. Mara ya kwanza ni areas yetu yenye imeongezwa mshahara ya 25%. Aruti wera ya ni maraka ya te makora kwa marege tuwa kigina KNHF na NSSF mishara ine yao. Nori ya maru wara niyo meri hagira besha shia thifitari. Kitu cha pili, tunakatwa NHIF. Ukienda kwa hospitali unafukuzwa, unaambiwa kampuni hailipi. NSSF, kuna mtu unaenda kuangalia statement miaka mbili hujawahi lipiwa hiyo pesa. Narigeri ya riakwara niria naruga mireli ya ori ya dhatio ni foridhi. Wakati ya asubuhi, watu tukasanyana watu wote tuende kuuliza ofisi mbona pesa ijaongezwa, tukapata wamefunga gate. Mihango ya kwaraniria na anene ya mugundo ucio ni iringire ihiga. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani.